Moja kubwa ya leo. Karibu kwenye moja kubwa ya leo, na moja kubwa ambayo tulionayo leo ni kuhusiana na mchezo wa ufunguzi wa African Football League, ambapo wenyeji Simba Sports Club na wamewakaribisha ndugu zetu bwana Waarabu hawa wanajulikana kama Al Ahly. Na huu mchezo utachezwa majira ya saa 12 jioni, lakini kama unavyoona kwa wakati huu uwanja umetapika bwana vya kutosha sana. Mashabiki wekundu wa Msimbazi wamejaza uwanja. Kipi ambacho kitatokea pamoja na yale yote ambayo tumeyaona, kama vile Al Ahly wenyewe kuja na mapipa, akasema mengi sana yale mapipa bwana, yatawekwa wachezaji yakujazia magoli bwana, lakini kwa sisi tunavyofahamu yale mapipa huwa mara nyingi yanatumika kwa ajili ya kuweka mabarafu hivi na kupoza mili sio ya wachezaji, si ndio? Lakini yote kwa yote bwana, tujiandae kwa ajili ya kutazama mchezo ambao utaenda live kabisa, yani